Salamu na amani ziwe nawe popote pale ambapo ulipo. Hii leo ni Disemba 30, 2025. Imesalia kesho tu kukamilisha siku 365 kumaliza mwaka 2025. Tujikumbushe matukio yaliyoleta gumzo mwaka huu katika sekta ya michezo. Tuanze na mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC, mchezo uliogeuka kuwa ukurasa mzito wa historia ya soka la Tanzania. Ni mchezo uliowavika Yanga taji lao la 4 mfululizo baada ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Simba Sports Club, mabao yaliyotiwa kambani na Pacome Zouzoua pamoja na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Clement Mzize. Mchezo huo utabaki kukumbukwa si kwa matokeo pekee, bali kwa safari yake ndefu iliyojaa sintofahamu. Uliahirishwa mara mbili. Mara ya kwanza ni Machi 8, tarehe iliyotajwa kuahirishwa kwa sababu za kiusalama. Kisha Juni 15 ambapo Yanga walitangaza msimamo wao wa kutocheza hadi matakwa yao matatu yatimizwe, wakisisitiza kuwa hatuchezi. Kuunga mkono na kusisitiza hoja za mashabiki hao, uongozi wa klabu hiyo ukaja na matakwa manne ambayo walihitaji yatekelezwe ili waweze kucheza. Ili tuweze kushiriki mchezo huo, tulikuwa na matakwa yetu mezani. Na matakwa hayo jumla yalikuwa manne. Katika haya manne, ndugu zangu waandishi wa habari, matatu ni matakwa ambayo tunaamini yakitekelezwa kwa haraka, klabu yetu ya Young Africans itakuwa tayari kwenda uwanjani kwa tarehe nyingine tofauti na 15 kwenda kucheza mechi ya Kariakoo Derby. Lakini takwa moja katika hayo manne ni takwa la muda mrefu, sio takwa la leo wala kesho. La kwanza linakwenda sambamba na la pili. La kwanza, klabu ya Young Africans imetaka kuvunjwa mara moja na kujiuzulu kamati nzima ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu. Kwa nini takwa la kwanza na la pili linakwenda pamoja? Na kwa nini tumesema hili likitekelezwa klabu ya Young Africans iko tayari kucheza mchezo na 184? Kwa sababu kuhairishwa mechi ya Machi 8, tunaamini kama klabu hapakufuatwa utaratibu na palikuwa pana uvunjwaji mkubwa wa kikanuni. Aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu nchini Tanzania bara TPLB, Almas Kasongo, naye akaeleza kwa kina matakwa hayo ya Yanga yaliyowasilishwa kwenye bodi ya ligi. Kwenye mambo manne, jambo la kwanza ambalo tumepokea kutoka kwa wenzetu baada ya majadiliano marefu, azimio la kwanza ni kuvunjwa kwa kamati ya usimamizi na uendeshaji ya bodi ya ligi kuu. Jambo la pili ni kujiuzulu kwa afisa mtendaji mkuu. Jambo la tatu, kujiuzulu kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na jambo la nne ni kuona kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania inakuwa huru, kwa maana inakuwa ligo, inakuwa chombo huru, inakuwa legal entity. Baada ya heka hizo zote kupita, porukushani kumalizika, mpira ukashinda na dabi ikachezwa. Tukio la kukumbukwa kwenye dabi hii ya mwaka huu 2025 ni upande wa uamuzi. Kwa mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania, dabi ya Kariakoo ilichezeshwa na waamuzi kutoka nje ya Tanzania. Mwamuzi wa kati ni Amin Mohamed Amin kutoka Misri. Alisimamia sheria 17 kwa umakini uwanjani, akishuhudia Simba wakipoteza tena mbele ya Yanga kwa mara ya 6 mfululizo. Licha ya changamoto hizo zote zilizotokea, mwaka huu bado ukaendelea kuwa mwaka bora katika soka la Tanzania. Timu 4 kushiriki michuano ya CAF: Simba na Yanga ligi ya mabingwa barani Afrika, Azam na Singida kombe la shirikisho. TPLB ikaeleza raha walionayo kwa mafanikio hayo. Tunaziombea sana kwa sababu pale ambapo klabu zetu zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hadhi ya ligi yetu inapanda juu kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hilo jambo tunataka kila mtu alifahamu. Kwa namna ambavyo klabu zetu zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hadhi ya ligi yetu inazidi kupanda.
klabu zenyewe zinakuwa na nafasi kubwa ama nzuri ya kusajili wachezaji bora kutoka ndani na nje ya nchi, kwa sababu unapomapproach mchezaji ambaye tayari ni mchezaji mkubwa kutoka ndani na nje ya nchi, kwa kumshawishi kwamba unakwenda kucheza kwenye ligi ya NBC, tayari anakumbuka kwamba hiyo ligi klabu zake zinazoshiriki kimataifa si za mchezo, zinafanya vizuri. Asante mwaka 2025. Asante kwa mengi mazuri. Asante kwa changamoto zilizotupa fursa ya kujifunza. Na sasa tupo tayari kusubiri mwaka 2026. Na huko kimataifa, si kila kitu kilikuwa furaha. Julai 3, 2025 ilituletea majonzi makubwa kwenye pigo zito, machungu yasiyoelezeka kufuatia kifo cha mshambuliaji wa Liverpool na timu ya taifa ya Ureno, Diogo Jota. Nyota aliyependwa kutokana na umahiri wake uwanjani akaondoka na kuacha pengo lisilozibika kupitia ajali ya gari iliyokatisha uhai wake, sambamba na ndugu yake Andre Silva Jota waliofariki huko nchini Hispania wakati wakielekea nchini England. Akirejea katika klabu yake ya Liverpool, soka likasimama kwa dakika moja kuheshimu maisha, mchango na kumbukumbu ya mwanaume huyo. Kila mtu alihuzunika, dunia ya mpira ikatawaliwa na huzuni. Endelea kupumzika kwa amani, Diogo Jota. Kwa upande wa kumbukumbu njema, historia iliandikwa barani Ulaya baada ya kusubiri kwa muda mrefu wa kusubiri kuota na kuwekeza tangu Agosti 1970. Paris Saint-Germain PSG hatimaye wakabeba taji lao la kwanza ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Ilikuwa ni zaidi ya ushindi, ilikuwa ni ndoto iliyotimia kwa mashabiki wa miamba hiyo ya Ufaransa ambao mabingwa wapya wa Ulaya, huku kwa kasi ya juu kabisa duniani na uimara wa kushikilia usukani katika tambalale, kona kali, milima na mabonde. Mwingereza Lando Norris akiwa na uthabiti, nidhamu na ujasiri akabeba ubingwa wa dunia katika mchezo wa langa yani Formula 1, akimvua ubingwa mara 4 Mholanzi Max Verstappen. Dereva huyo wa McLaren akathibitisha kuwa vijana maarufu kama Gen Z ni wakati wao sasa umefika. Hayo ni machache kati ya yale mengi ya mwaka 2025 kitaifa na kimataifa. Langu jina ni Hussein Bakari, Rodri wa habari, mwenye utajiri wa habari wa EATV.